الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد كزو السلام وتكوف وحشميوا وسلين رو وهي مسويان كزو نعم كاو غمجون راو هرماي مجنبا يتزهيرو ريكاند هنداني ريكاند هونزي نيزم واجو جايليام هوني uno no wahanyu harakabantu kamyezi ngwa benshi wanama mashabab onrodu hazika onga mjunda wa haruma imajumba ya prison docteur Ashmed nuananya nyizungwa jali yemu ndeli birthday hanyu harakabantu kamyezi ngwa benshi wahisiwe ukaya hakika wafungwa hanzia ya udhulufu nyizungwa jali ye wahunde wahunde ili birthday yao harakabantu kamyezi ngwa benshi wahisiwe ukaya wafungwa haki Nizimu wa jangiliwa hundezi haki za kibinadamu za hao haukayawu wanada Muhammad ama wafanya khtirifu za kisharia. Wanama mashabab wafanya hazi ya mihono mbasa wankiba wahensin. Mashabab machapakala mtama leo na maud. Wananyasi njiunda au harumazi bahari ili hawenda. Majitapie baesha ya hanyu ni ya hatu ni mabavu ya hanyu. Pamoja nemi jihanyu mnizimu wa jangiliwa mtela tembayi ndo katini mare. Wananyasi njiunda au harumazi ya ula faransani. Mhisiyo kama humu hujam jamburu za arhami za hanyo. Hata abu za papiye mnyezi mwajo janiliya muhunde harakabani. Namna ya ushinda ilim jamburu za arhami za hanyo. Hujimlifu walumana mkumur wa islam kamil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sukalewa inu tarishirno mweja ya menu hazuzi ili wa shirna nistamani. Nirengida kanchash ili haujani yele zimbabi baanu namna ikawa wa kumur. Wajo huelewa izu ikawo izu nanza izambiwana. Mjoviri ya umgamatiwa. Wahuwa tukufu. Wahu mjim tukufu wa uzo mtsamihuli ya tarehe kumina shenda ya memu azuzi ili wa shirna nne. Hajili ya ukaya kwa dhambi wafanya tusili ukaya. Washemeza ya ukaya Colonel Azali Asumani. Gudhulumu uwa komori batina utezo fshiri. Wajau tena wajunganya wamuja na kalima za rongolwa haruma mjibutukufu wa mkazi haruma ibambao ya juu ni Yusuf Muhammad Bwana wukua hafanya deklarasyo ya hiba mwija na metra Mahmud ya selul ya sembenua wa wanao na Colonel Azali Asumani homo mbi suwe zinai wajitamka usukuo ili haujunganya wamuja na Yusuf Muhammad Bwana yuli ya kasibabu wanruwa wa gamati wanahifadhi wajihunda o umihononi muhifadhi Juhili ya wajawu tse na isuwa ilo na Dr. Ashmed. Rangudu mlengwa hae zuzo kazo sisi karizima nsiho zamba ya ukae. Rangudu mlengwa wa Dr. Ashmed atampakana leo. Wakumori mwa shemezao ya ukae kajaduga nziyaza haki na yengu dhuli mishiho. Uhamikao uyalio. Namjo wenu ambali tse na isha kshongeza Colonel Azali Asumani ya isuwe wameja nuanro hae. Kamingu ni muruvu. Mimarifa mashashi ya hii siyasa ya ndi siwao nuwanika wa ukaribu mwa Colonel Azali Asumani dawe ya ukaa kwa jakansi wa nyamiza waona watanabahi za barindini mahamina ni ya kamili wa komori warema o ezi ya Colonel Azali Asumani si waziri, si direktori hata iraisi katuta nabahi ya ukaa hakika kweli wa komori kwa tumanzi kwa jakansi wa fikiri wa shanji mwendo hawashanji strategi politik namna mkuu wa komori wajuhi la muendo wame ukabe so wanu wanu wabe wa shaba hainu zankiliza hawa zireji huzeloni marjuwe nuwa hauraji isha chongeza Colonel Azali Asumani wa mjanu wanu hae wa eshuwe hata mpakana leo watu yelewa yuka wa eshuwe haruma ya siyasa ya mahaminane ya uruma ya komori ikati mdu bahati ya mjuwe nuwa mbabi makali mabuko ya tekelezi wa usiku wa juja haruma mji mtuku fajumani ya miji mfukare ya mbude na mweja na miji minji ya himi tsa mihuli wakaujitamka uhusu udhulumifu wele shirika la majila sonedi walifanyili yao lidavu hilo okay, mingu ni mwele choro wa mwubo ko gilu na wana wa komori hata mpakana leo ndabu ya uka ima shirika ya dawla hawe dawla ya komori hawe sirkali guvernoma ya Colonel Azali Asumani kwa japaro fanyanrongu ya ushinda wa sahibishe maranya Shawa ulinda wa komori imijia hatu wajiorganize wafanya namna ya ushinda wa yenshi wakatinda wowo wajeza shehitwa wajama mbe ukaya banuzi ni mbongo mko zinuza hatu imijia hatu getia upare
ura ndiyo wajawa itamia. Imijia hatu nga waha ulupitali, ura ndiyo wajawa itamia. Imijia hatu nga waholi koli, ura ndiyo wajawa itamia. Wajaparu kansi wafikiru kama le imijia hekomora, imijia hengazija, mwaride yao, hawakatika nga investiseo ze maliza hao. Ira ndiyo rime kostumu na kravati, rijara mbago kaga renda uziyo, hauba hata hau, hauba nga kune rindera atamie ikoli hamandiyo. Wakati uo uo, we uo nae ministro de l'education, harame costume ya blue harambio hendo mjini hula bangu joti njombu ziyale yende ya jeleza ni kwa mkasi ya tamie kabisa likoli ya waha ni diaspora hau likoli ya waha mwakazi homji uo he mila ya hao he adamila ya hao wakati kao isikali ya kumori ya tenuwa likoli azali asumani kwa tito stehie mila nansi na ungu anzo warumishie zifeida za he mila nansi naduka wabenufu ili hawinu ambavi wa Komori wajue hakika engara nzuri wa sunja babi husu zikalima za tuzimu ndalisa arma umgamatiwa wagamatiwa watu wa uandu wa uzi wa mitamihuli Yusuf Manjie na mruko ihamba la memu kao wagamatiwa ikanso shere na itare 19 ya memu azuzili wa 24 zabarindi ni uandu wanu waka ugamatiwa kwa javioli wana kwa jade ya wangu, kwa jabaya pare, kwa jaruwa hitwa, jaruwa hitwa, cha wajiunga ya na makalima buku ya tekelezi wa ni mziwa mingoni mwa fanya siyasa wa hitsini. Ndondi li dhambi wakundu wafanya. Nyeshileseze wa jau tsena ya ukabamu, imanu yukumori, gejoka hena mnainu hatani. Imanu lejeshi la kolonel Azali Asumani, wa mwijane mahakama kamili, nga mjoka jumotu arete wanu hatani. Kweli. Kolonel Azali Asumani ngo joka juma wendeza prizo hatani. Ikaba buhamu wajambu kwa kolonel Azali Asumani kabati mwenje ngo jonega umfungi. Ikaba buhamu wajambu kolonel Azali Asumani kabati maji ngo jonega umfungi mundu. Ikaba buhamu wajambu kaya moroni kabati maji ngo jaurenge mundu ufungi mundu. Yusili namna hindi sansi. Anun siye kende soa hindi namna iyo. Siye kende soa mashangaza. Siye kende siwa hautakabarifu na ujewiri na ujabari. Shan, siye. Yu hendi siwa haprogram na wanu wasona walu na hikma. Hakawalu mlekezo kaya. Inde enti. Hau inde guvernoma ilu na madoktori wenji. Watona nongoza hao. Madoktori watosoma fei. Dele pambu. Kwa jaso. Watuenda shioni. Wendi wasomo. Wendi wasome shio. Sha wasome li pambu dahi. Wesha doktori fulani. Nige sekretari generali, usha doktori fulani, ulange waziri fulani, doktori fulani, ulange waziri fulani. Yoni zankiliza huwa Komori madhamana wa serikali. Warendi sawa. Zitoba yake harume puvari ya hao yoto renga mulu, wende wafunge mulu ikawa mba ukakore ni azali aswa ni ngurumo nai. Yotili namna, yoni santi. Harume wizara yende si waonro, wansiju hatu wano. Irespekte wazi haziza hao, hauziro wa marifa. Ya waziri ulo mwimabano, ya waziri wa hezi arrestasyon. Wakawana baha, Komori gabo, ministro des arrestasyon. Ya waziri wa hezi arrestasyon, arbitrary, wende ya waziri uexerse ya funksyon ya hendro. Hawkaya ya ukaza shahitwa, dobi ya fanga direkte ya da kolonel Azali Asumani. Mufulani, anamude mawarengi. Dobi ya fanya komunike ya mbuka Azali Asumani, gurumonai, kawati mwenji, kawati maji, namude mwambenge mdia mfungu. Yonde wizara ifanyawe hazi ya wano. Chakabati wizara ifanyawe hazi ya wano. Tinda wizara wa hashi Abu Abi. Kuwa wizara yenda wano. Si waziri wa maji. Si waziri wa peshi. Wanunga fauha hudu. Si waziri wa pare. Wanunga koza. Wanunga sumuza umanzi ya nana shohatu. Si waziri wa enerji. Ye maji kayati umanje kawuti. Amfikiru kabisi ye waziri. Wendi sonro ya hazia hile waziri wa hezi arrestasyon. Na ujabari. Kwa hunga wa ministri wa ujabari. Hunga wa ministri wa kibri. Hunga wa ministri wa arrestasyon. Iyo ndi ministeri ifanyawo zi haziza hao. Hena mnabukombi ya lathimu. Yusufu Manji ya katina. Nrongo wa mkongu zitahu harumidi daula ya Komori. Tsochi lukaya. Mwanzwe mana hae ya msoma. Ya mbahiza. Ya mbahiza imana haisaadi. Ya mbahiza indashini. Ya je. Yende ya some. Kahari jei haruma imasuwa ya heyanu. Yaji ya hunde hazi ya fanyi. Ilonde le kiyo nilona Yusuf Manji.
Cha Yusufu manjiye katsi hanza waziri. Yusufu manjiye katsu hanza direksyon. Yusufu manjiye katsu hanza anome ombaba hani toka uyonti pia. Shahamba ukaya kolonel Azali Asumani, nipase shao, urekebeshe imeshahi mwana mkomori ya shinde ya rekebeshe. Mbundu hazikao, imahalo niyo, nejita hidi ya lunio mkua wana wasumi wana mjomdande omash, babanu wani. Babanu wali kao, hasumesha, haukange na maana usumi ushini, ufani utabibu. Habungi mengoni mwa wani kao, hanzaya tange, hemba akashindi ya hae, hema isha ya hae, hanzaya shindi ya jase, hidiye maulu ya hentisini. Andu uzaya maana, ya hunde hikima kwenye la dhimu ya msumese, hata yatimizi universiti ya mbahize, hende harumensi ya shini, hende ya asome na mnevuko, mujoshinare jihunu nasuani ya jase hentisi ya hae. Muhammadu wo, wetsi mdu ya lazimu wa fengi wa mashanga za hata ya rengwa hindi ya tulipirizu, wala kundi hali. Banga bjoka wangu, wamba ya uyo kangu wa shangiru Azali Asumani mathalani, ika wabuha mruhambu ka koloneli ngurumonai ya wo mgu ye mtiti mwafikiri. Awakati kao, haina mbika ungu shangiru yezi, hana kari tendaru ya ushangira yezi. Bunlumi tsami huli, ni shangiru koloneli Azali Asumani, na tumshangiri ya njeni hundeze entere, kwa meza hati, watu pare, rangu nitsani hulu jauzi hiyo, na nso, china ni, buni shangiro Azali ni na mambiye, hulu karibu na Azali yuka hewe, wanunga riko zao, sima unikawa hundura mshangiri yani. Chanyi unikawa nga mshangiro koloneli Azali Asumani, mlo harumima vila vuyonti pia, ya kilo nso hule ngiyo sawa, yele gashi, nitilia gashi ngilo bei sawa, na mtu kumpashe magari, mtabi ya mmeni hazemba, mja gubu gubu, ranguzi yu hata uwasuli uwasuli mitsami huli hawa uwasuli moroni haketi na mradi wanusurtu wangu wa hile bavu la mitsami huli mbudi hawa bavu la semenua rikande semenua juu la mlima rikande semenua la kshane keti muhimu bake wanu wa shangirie koloneli Azali Asumani hawa kwa tunga za entere politik za mru ushangiro daula hawa mru ushangiro yoyezi hawa kamba mru ushangira yezi waje ministeri harumali bavu. Nushangiraezi waje pare harumabavu. Nushangiraezi emaesha ya hele bavu nila ya rekebeshe. Nushangiraezi ikilo sukari ipuhe. Nushangiraezi hata zinau za uyenshi zansi zile kelei. Chawe nushangiro koloneli Azali Asumani wa hele bavu la seminu wala kishati. Muhuno mda ni hindi. Kutina pare, kutula mbahinu, kutula mbahinu na mnabuko uguladhi, kutula mama jabaridi wa hanwa. Yingi una muhimu shangire koloneli Azali Asumani za barindi. Donc hiyo mengoni mweze mungo mkuge pasishao. Wakomori watambi hao. Bale hatubanu watu wa mwaharu mwezi. Kamtuli wa ina mna ya lathimu. Yesmigi ya hima na mkumu rufanyo hazi. Uluna maheshiri ni ya hazi. Dagalaba hao. Yenyi waandru wa mwambokanyi de hifadhi ya dawla. Yeko ilija wakati. Ya mtuishi ya mruda hizi hakizaha hizi hakinanti. Bizumbenge garimte mafura mjemumbenge. Awakati kawomisha harawahanu. Kotsu kwa mjuma nalisi hukume. Mjemu wane henaye haruma umji. Mjemu jikriye problem. Wanuwe mwenani harumazi majudisi za hawa. Waguwa mdunge ni mbiyo. Hawa kamtuhuna mdani. Vanu kabla nyeja kanyi hifadhi. Shanyi maraia wa Komori. Na mtambi hawa nga ina wana. Nga ina wajuhu. Unji wa hanyu mlola wanruwashe. Hata wakati mlola wa ili wararu. Ya wuna mwone na mne maesha hema na mkomori. Yaliyo harumai masiwa ya hatu. Chakijaja wakati mjimu dofanya mashangaza harumi mijiaru. Kijaja wakati mjimu bezi wanruze hanyo. Namba zo wanruze hanyo za darindi wakati kawo ya haki ya hema na mkumori hibaki. Harumu mjitamu kwa kikumori. Harumu mjitamu kwa hizi tamu waziwa nao. Ya huo urawasulibamu. Ngari randeo umaji mbabanu waru. Mungu wazi kawo tisambabanu, tisabiki tisambabanu. Katsuhanza wizara ituka uyontipia. Chai hamu ya hae. Nduwana ni maisha madziro ya lukumori. Eka ija wakati, mduhazi ama mduwongu wano ilibati maisha. Mbashababi ndizo wa daaze, waone nungu hamanda izu zifanshiha. Yode imana bukonga mparo, isikali yao koloneli Azali Asumani. Mkensi mnyamiza shehi ito mweleo kamo eshuwe, kompletuma eshuwe. Ye politiki ya hanyo ito baki haruma politiki ya arrestation. Na harumaze wizara, zanzo wa Komori wazijue na mna wafanyo hazi. Yode wizara wa hele di maa, yode wizara ya he ulozi. Yonde wizara, ndi wizara, ndi wizara ya usahidishe mwana mkumori yonde ankiba. Ile mwana mkumori ya juwe ya ukae. Kaya ndi halimela vani ya hae. Mujoshina ya hule mwana hae siri hau ya libe mwana hae likoli. Yamo, iyo ndi wakati waladhimu koloneli Azali Asumani holi huu talabahi ya ukae. Junaidi,
ya tumeza mwenezi wao leo ya rabai mapesa wana kumori ya dhulumu wana wakumori wende ya mdu ya lazimu mfahili arrestation ya mdu ya lazimu ya fahili arrestation handi ya narumani sinu wihamba swali Muhammad Junaid hauka uu wende dhulumu wana wakumori wende ulezo wana wakumori hizani wende ya silabisho wana wakumori watu wana majabaridi wende ya silabisho ekonomia daula ya samu anti haukaya ya mzante mkumori wende ufanya mbaju ya huzu ashili ya hizera siwe hae halienu wana hae chaka mfikiri wakaka mnavumula na iji wakati kawa imaisha ya mwanamkumori ya rejei ningoni ya mzaji ya kanta wa tse mihono ya mzaji ya sulise mwana ya mwana hindi hati mzaji ya kanta dena ya warumbula nawe mbatu ya wakoloneli azali asumani heu kweli mwanzo usufuloha na mnaji wa ndukangu urumwezi mwanzo ya mruwele bavula sembino wala kisali ya usufu koloneli azali asumani njema wakati kawa gepasisha umbi ya kina doliprani hawa ibiprofen ya baliye na mba maji ya sarsabidi ya kaharengeli garibani taksifu samihuli ya wasumisamihuli ya renge ya lele dalawuli ila hanroso ya ziwona wa harumezu mwazahari hala kuli hali kweli nyono mashangiri ya koloneli azali asumani na mtanamda hiyo yoka gipasi shao ya nkilizahanyo zoka kweli koloneli azali asumani gilazimia kina wano harumezu bavulino nizo mkuba hali mkensi mbwanda ukanyidi wano kawa nga mshangiri ya koloneli azali asumani sabu yensi ura kwenda rani kwa depite wako leka ufikiri kawa nani depite bada hasumo shari ya mru ya hasuma shari ya wakati kane rumbi Shani la Paris ukaya. Hatuorendi hadipite utakostuimu. Na utakravati na mafoto. Daha isha katufikiru wana wakumori. Alafuni yuzuwa majevoti. Waleleme wajewa bimbavoti. Yuzuwa ndize mungu mkori kandari tanabaisha koloneli azali. Asumani ya ukaa. Wanu wa utendea. Arumema bavuyonzi pia. Wali uwezi nukavu. Za kisiasa. Sine marifa. Sineze diplomu. Ya kisiasa uwezi nukavu. Utonumi madzina. Utorenga wanu hazini. Wanu madzina dahi. Shaa ikisiasa kwa watu dofanya siasa na miongoni mweze longoni zero mtu ushinda wajitena mba ikoloneli azali asumani rais wa he dawle ya kubo kulekezo kahi na mbiya lingo hazini ula mbiya radhimi ufanyi ya siasa kututafautisha mru ufanyo hazi ya sirkali usaidio ya sirkali na mru wajani mbiya siasa ya hao nizo urenge ya ukai kana mbiya lingo hazini nge radhimi ya adereserse nadi yotiki siasa ama ueshuwe ya ueshuwe parti serse Apo kama sina strategy politiki lazima mreje ishioni mnimwasome namna ya ushinda mburenga wangu ndio waje haruma e party ya hanyu ya serse kina ukiri wakomori wakeba ni watambi hao hamwe nje na maji na shangula namba ndio tukasa bomo muju watambi rangu tasatalitwe ndizo mkubwa aliyoka wadumu sifuni wanwahani wadu je mwambia nokasisi Wiwi banga nyina wangu semino la kusali sena yogwanzima yegwanzima nabanga mvua uke semino la sele kotsina kotsina pale abengeli swala hilo kabja kahanza release so silukaya ya arrestation ya fanshi ha wangu wano alom dimtu kufauzo msamioli ti arrestation ya dunga nzi arrestation boko ge fanya uplef sheo yo kandi zoina mudobi sauzi mtu mndenga mjemu mjemu mte mjemu mtie mtela john abu mpwa sheo Ya wukweli kamtina daula. Shanga yina mizinga. Na ansie kende soha mizinga. Mizinga ileye uhifadhi. Ya daula wakatika wanga njoji yere kwa mateka. Shanga mizinga kende urimi ula wanansi. Matra kina gazi ekono tula wanansi. Iyo utilo ni wanu. Wajawa mrengani ze malizahani wazirumi yao. Wo abi. Wo juneidi. Wo jahamada shafi. Wamudhulumuwa ni zemali za daula wadu wanu waladhimu wa shinde wafanyilo arrestation chasido wanu waji himili ya wafanyo maisha ya haubafuni haudai ya uka koloneli azali asumani guthulumuwa anansi nizo uyelewe ya ukange pasishao wakomori wajitamuka wajiware nga wafungwa la joli basina manda basina hisa ilo dhambi kuu na hizo wanu wanu wa arete wa leo iweja daula ya haki wangu ni haki wa porteplente maulu huthulumifu mawafamilia warekao dakika mbili kandaru kujua mansiu mbili hau nsiundaru mawarenga mnda mawati ya haruma hifadhu njulilia watukufu haruma yusuya ilona Dr. Ashmeda ukansu hanza ni kemle haruma ya emisyo yangu yin nizo mjua ya uka Dr. Ashmed na ngule tarihi shienda ya janvye mwazuzi ni wa 24 Dr. Ashmed hakidnapewa plus ya sekestrewa pendant 20 jours Abu plusi ya sekestrewa, abu gabo tambu, abu wadungana na arrestation. So jokiri, mbengi,
namutuhumuo namna ya kisharia hinamri utuhumulwa hinamri utuhumulwa tifasiru kabu hatuofayede mwishye tendoa ikati tuhumulwa yokati binrovi rahani jekati leti hukumulwa harumi mahakama moroni abu hatampakana leonga mchotuhumulwa gizo Dr. Ashmed hatuhumulwa na makalima ya kazungulia haruma vokali haruma zerezo abu nuru elfatu conseil privé wa colonel Azadi Asumani mwaishia yivuwa ya yaka usipkulu wakati wahiza nchaguzi za umazuzi wa 24 ukaya na mwenza ata wakati fulani mjomjazizi wala de mriyafa nga trouble à l'ordre public yode mwana bukungar boso yi mahakama ya commissaire du gouvernement ya kaurongo le ya fraction ya doktor mjomri sami ya ukaya ya koneksyon yombi mbabi ne mwana bukungar mambiyani ya ukaya ele bavula semeno ilo nga juka msufuniji wuko hatemba koneksyon ya terezo kama tushindu janyo normal. Dr. Ashmedi mwiyaretewa inda sekestrewa. Hajati wa prizo. Yuhaki, ya ndawula, watuhumuwe, yuke ndawula ya emruwe, ya nazwati msaji hajarma yonzi, waregeo mhifadhi hata mfaile mahakama. Ama mwumlona ya kuraj, ya ufanya arrestasyo ya mrikao na mtuhumuwe, na mtuhundi mkene kuraj ya urumiaze kanuni za kisharia, za urespekte detenu, mamarete, ya tsuharaya, ya tsuruma mzinga, ya tsuruma shonodi, chamwa mrenga mamsekestre, mwina mamtabahanu ya lumwade ni wainu na mkene kuraji ya humurumili ya artikli ya lathimu ya mulumwade prizonye nyende hindi ya suwanye mwini mamsekurizi ya suwanye bahala kuli hali ze taambu zirema au Dr. Ashmed yuma na mkomori mwana yasoma sen doktor, sen grand monsieur na mtweshele ya hindi mialo niyo ya sumesa wanada mwenji wa hensin nizoma kadro ya hindi mtukufuwa wenu mleleme ya uka kolonel Azali Asumani ndiye mwana nyani che mwana nyani si Dr. Ashmed bahari ngayi nambabu za nomination na mjua yoka na mjua rengu mkati wahanu ye maudu mwetoolwa jakiki mwetoolwa na mjuku hafindri na mjuku kane kuruashi hangaliyo wana nyani hawe mwana nyani ya suna hama dani hawe ya suna zei niraha nani na mjuku kane kuruashi kweli mwangaliye zetreze tambu ya ziwe na warma imaprizwa mwroni zilumi niti ya minizamba hao ama imudai haki wa hae hajitamu kaharumi Facebook FM haonesa wa mziru wa suya ulo na Dr. Ashmed wala mwanadamu ya soma mwanadamu wa mbaba wa wana mwanadamu ikao hatujuhanza ya hunde liberte ya hae hindi ya suwani hindi ya hunde medisi 30 wa hae kajaharaya jahumzadza hae ya tsuharaya ya jitamu kaya ukaya tsuharaya yuka Dr. Ashmed ya sifungwa bumu mtuhumuo shana mtumuli ya india parisesu ya haa ya kaya mruka mnono nge mruha hukumulu harumi mahakama ya moroni jaga ya shafiwelewe ya kaya weanse prizo nye yezi nge mfanyili wazo juka manada mundi uweshelete na humedi msaidi ukawe anse prizo nye yewe fanya nungu hamanda zino utoka ufungwa manu no ujita wade hubaliwa hindi elmarufundu bakihu sabarindi ni Dr. Ashmed mwisiyo mtanabahiyo yukai suhayaha ingyo degrade. Hata nge tumlao yukaya huenda mujo paralize. Nizo mrensi biblioteki ya kami disen doktor mwumhensi ya mwia feyao. Yedukumu iyo nizo wa komori wadazi. Wawone mana udhulumishio mkomori ya soma ya kafadisha ensini ya kosumisa wana wendi wa ensini. Nizo ya mulio ya watalihe haruma ima gubaya moroni. Ashimezao rimambi ya mahakama ya komori ya ukahandani kwa jadunga sharia. Hawkaba nungu, ikamu hatu humula, handani mutu stahilu alwesu wa kovukasu. Hamba ukaba nungu lilo jandarmeri mau. Waundu wa hiba mali ya daula. Waundu wa fanja wa saja wa heza jau. Kujua mba mungu ya mbuka ya ri. Harungu, ika ula tinda ya harumali jilil. Ika ula tinda Dr. Ashmedi, tinda ya rungu harumali jilil. Mituko ula zi umatulunga sharia. Mamkidnape, majamu mamsekestre. Majamu mwonesa utorchiri, leo ya lumade, ipasya mkene kuruaji ya urumazi kanoni za kisharia za hanyu, za hile jistilatori, ya hansa sharia ukaa detenu, ye kamade, ipasya ya hunde za haki za kibinada mzahe, ili ndia hunde haki za hae za suwa. Uwawo, wari hawe jukumu inu handani, bari hawe wanrikangu wadhaminishi wawo za haki za kibinada mu. Waunao mwamandu lai watu waliha, jenja Arshimedi ni Arshimedi, walio harumaze prizo, watambi hao, watu umulio wende wafanyaswa. Mrie kabo nze, habiribu se mungu heyo, mwe mvuni ya umkazi, habuwe matu hangalile imaguba ya moroni, mungu tsonokaye mrie birabala, gajuhami ya mungu, kujuhambaze tambu zilo homo ni hulu.
makuba ya Moroni ya Chaza ngadhulumishi wako na wakubwa wadhulumisha Moroni makuba ya Moroni tetabu hizo zote sipia ngasiri nawe bana mkomoro yafungwa harma e makuba ya Moroni aizo gai parao serikali wafanyeshe rumbi sha kiserikali wabulie Dr. Ahmed yende haruma utabibu wake ba Dr. Ahmed atampakane leo ngu beneficier doute nambie mahakama ya Komoro ni pare juge d'instruction ulele dossier Dr. Ahmed yenye mukado hukumu mru hadwana usilamu amukafashtani bu kathira min adhann fa inna ba'da adhann if usilamu ndo hamba fashtani bu kathira min adhann usilamu ndo hamba atampakana leo wanga ina dhwana usalama Dr. Ahmed ya ukakandal fanya madanganya harumin sin mahakama yukado hukum hadut ngabo adaji ya kisharia ya onesa ukali dut profite toujours à l'accusé henye Dr. Ahmed wala mwana mkomori wala mwana wasoma harumin sin ngabo mdhulumuo gujofaya umjema mukaya nisumganza ujavo fahadi na muslimu wambaka nisumganza o kamdusa sheswa dingohi ni wanani wa Dr. Ahmed majitam kama habili ya ukaya kamtsu haraya buma wangwaka Dr. Ahmed butu humuna uchia madanganya haruma yonsi hawakati kawa tampakana leo katsu kubali ukafangaze shishitula shila chama kane kuruwaji bu mahkama mambulia warumaze sharia mambulia hindi afangisho ya hai Dr. Ahmed ya chiparalize huwa di mziro bukondo ya lunu rizishia ni muda ihaki wae yode mana bukosi watangazaji wa Facebook FM ikanga rambo nongosi hanza rizirenge hena mnabuko ya lazim nizo imashirika ya dawla hau yezi ya kolonel azali asumani yidungi ya ketusitei kabisa imaraya wa kuboru nande zangu na imijimfukare ya mbude na miji ya timu miraru hau mine ya hemitisami mbude wa investise jenaliza hau ili haushine wanosema aji wanuwa hile mevuwala hau watitambihi hajukumu ikao yo jukumu ya sonedi wa lazimu wa jisharje wanose wana wakumu rimaji chale wainu mde mjem parisa ni bavula mbude wa investisise maliza hao yanada na mila ya hao he diaspora ya hao wa investisise mali wa umbi isima wa distribuyo maji nizu mjem hezeshe hitua mbukaya balaka bolua ya maji ya onese ukaya eka wanuwa jawa timbi maji wa parisa ala maji ya daula madibu reproduce wa maji maji ya 6 degre na mtuja mproduze maji ya 2 degre mtanganye mfanyolo 5 degre mje mtanganye mjere maji yala wa mjenezi arhami za timbe maji yala shandi zomleleme zomleleme mje mparise wa anu wa timba maji wa nusawa wa mara yao wa maji mje mbrave koti ya tekravata ya jambu kabanu wanwe maji yanu yanu ya daula yidaula nganyida humorono mtoshindo niswa maji moroni mjoshina mje mnose maji mbude nizomvulu mwe maranya rangudo usiku wa semeni rangudo semeni ya birata mpaka na leo nizwe majao ya bazi wa mdhulumu wa nanchi ya huyo daula wishwendi wanunga fikiru daula yohe niswa siyo hendi siwaje siye kendo niswa hama vine siye kendo tula maduwara siye kendo niswa hama kendo tula maduwara yoka amtoze pine zinu nilelese nigarilu lende hatoba nikao ngaljo kubalili ziye si yuhendi soha nidhamu si yuhendi soha upezo wa matu si yuhendi soha irumbi si yuhendi soha ni wangu ikawo wa una irumbi ya hindi sina shaa zinu naziri hundi zinu naziri hundi haukaya libayalini lwa ntipia wangu ikawo nduwa irumao wanuangu ikawo kwa tina faliki za kisiasa kwa tina faliki za kibinadamu uwenzi wa hao wanuangu ikawo wadanganya mali za daula yao waruhar mwezi ila wajahunu wajawarenge mali za daula wazirumi yao watu ujua zi mali zinu zila ndahuri nizo sone edi mkubali mfanya utichirivu mje mbengeze maali za huwa Komoro wa mbude wa investise milioni zingi za maali mje mwadunge hata haru mwarenga mjere umtushi no jere mwawanika maji so mje mwatende neni ya abo kamjatimi ya madhwamana so nigula amu direktori wa sone edi wa haisi rumbato huyu wa nambato huyu shia wa Komori wa Moroni watambi hao maji utuona solution ya huifanya cha uje uleleme ndizo uje uparse wanua waheza maji cha uduwa mbukai nunge lathimu mshere mshereza darindi na hika mdinvesti sata mapesa ata robo kumi msoko wala kundi hali hende sansisi denam na iyo na ija wakati ya sunaidi wa rejaidi ngoni ili wajemalulu harumale bavulinu
wajewa wafanya dialogu waone namna ya ushinda, wajewa wano ushinda waone mbasa mtimu cha wasijewa renge majiano wafanya ama ya numajaye hao timambiani ya ukaya mtuwanza nilete amadzoni viriye wana suje wao amokta swari ilinsile mezo wa komori ya mashishio gamdu virili ambabe esha chongeza Colonel Azali Asumani wamweja nuwa mrava wa eshuwe haruma imhaminane ya yezi ya uruma Azali Asumani unikuwa aminifu umahazwizi na 16 na wakumoru. Ukahenda na mri kao, hakana mvua, hakana mali. Mamadu, wamidali swali. Wakati kao, wakumori wajua warati wamidali swali. Wabudikao aminifu. Hamara ya saya, ili waje watumaini ukabese ye. Uwela Colonel Azali Asumani, kaureji harumezi, mbojo kana irumbi. Ufaindiyo wana wakumori ili waroi harumaze tabu. Zaranguma hamungu mine na minane ya istiklali wakumuru warege istiklali. Hawakati kao Colonel Azali Asumani wende rais dhamana waruma harumwen sinu wahanyisa independence ya hatu. Sayozon sipia kutisina hisi iza wafilisha wamejanezi arahamiza hao nandu wa siyasa wa hao nubaki waenshi haruma puvari avi. Kueshue hasilubi ya ukafunya traizu zinji wanawenji warawalu idara karumwen sinu. Sayozon sipia kujakansi wafikiri okaza barindi no wakumori watu nanzi. Okaya wana wensinu warola hicho. Wana wensinu wapambaziwa. Imaisha hema na mkumori. Ngayo maziro ufanga trahizo mpolitiki zinji. Utrahi hali dukari hila. Utinuafitina humaniswa na shehani. Utinuafitina humaniswa na umara mgomuni. Utinuafitina humaniswa ni nishabuhani. Wambika oo. Wakani ankili yao zeloni. Wakaramba irumbi. Eka wako uhiba. Watuka uhiba hambami ntuntu. Shahu oneko sekansi ya jaleo. Mwame sirkali ukamu investise miliari za mali ili wakumori wa hunde mwenji. Ze miliari hizo. Hata nyinyi wanyi kwa mzifangu temanyaji ya ukanyi watangazaji na mwende mauzise ya direktori wa soneji. Engeula mundu hazulo na irumbi. Mundu hazi ujue siyasa. Ala kuli hali uwe alikwarali majana maili. Kasujo rengazi majana maili kamili. Ya nizwe ya izahe. Nizwe ya nizahe. Chau eshuwe paskwe wele wakaya. Haina mru ya rengaze rezo ya mwuka Colonel Azali Asumani. Gira isimwema nizo la mru ya lathimu ya ufangile siyasa. Kutina wanu wa lathimu urungo leye eshuwe Colonel Azali Asumani. Kutina wanu wa uhani ya wanika wa uhani yao harume rejimu inu. Wote wanu wuku hatu wanu wa shaha wajo wanike bilete ya hawa uvoti. Chau trahema fideli wa hawa. Kutrahi Rais Ahmed Abdullah Muhammad Sambi mwukomunizmu ujo muhafadhi. Weyafanya maafu kari ya shivaya, humtrahi, utrahi salami, hutrahi wananyo, wansi pia wafanya siyasa dawe nao. Ulekezo kaa juneidi, nija juneidi, nuwahelezi wa kisiyasa, walandu wajuhamba kweni. Amoro unuwa wadaki maha kume ya opposition dawe nao. Wahisi ukabese kwa chuhishila kwa juhamba wahelezi wa kisiyasa. Wangu wajuhu jabu wajewarebe zemaliza hawa kumori jabu wazirama hao. Watu ngeze udode ziwa na wende gara hauka wende shof supreme. Dizarme, warolau hito mojuhu ujuhuzi siwa, wende shof supreme. Wende administration public za komori. Mojuhuzi siwa ze malisi nanganyo wa komori. Wende shof supreme. Wahe mahakama. Mojuhuzi siwa, wanwika angwa hukumonai. Zite ndwa zili oleo. Zabobo osha ya tula shivani. Zinuwa zili oleo za Dr. Ashmed ya tula shivani. Zokweli, ya mahakama duwa mgamata. Ama idhamana, wende wadhamana mguu rahani mahakama wende raisi wa hidawla haukai zonti pibia kasuste hilo sha mlekeza ukahena manada mikao mujuhame uka Colonel Azali Asumani nipasisha utifanya investituri angwela adui waha ungele athimo umrenge wende wa mfungi harumi magube ya moroni kueshuwe hamara ya saya haukahambia mrawe jones enjwen en emploi isunguha enjwen en chambre o prison mazundara ya moroni. Shababi hazi, abaha isungi haka shababi magubani. Shababi hazi, isungi haka shababi bali. Shababi hazi, hatazikalite zonti pia. Kutrahe majweni, kutrahe. Walimaji, wadu ufai, ukawidi mbabahi lavani, ujawuransi lavani, ketina thamani. Kutrahe, walozi. Kutrahe, zejani uzonti pia, kutrahe, hata uwa imila nansi. Kutina wambu, watu watrahe, shome ngolimuza mngobu koo, hakika kujakansi wafikiru ka kweli Colonel Azali Asumani esha tumeza uye nguwao ya uyaka ujaurengi wanu wa integri harumayezi watu fikiria enzi
cha wafikira wa maboshi ya hao na ubalama katikati manene hujiwaza ya ukaya ensini yunika uaminifu yuhusomesa yuhulele yunika malezi yunika umalezi yuhutukuzao haina wakati wanzao ensini yuhutukuzi kwa sina irumbi cha ensini ama ensini imakati ya mwisho ya Mungu hisi ya ukema laho ya hatu kwa Mungu ushindo hasomesa mwana hasibabu ya ukaya kwa Mungu ushindo haumumba maesha ya ushilali vye mwana prive wana kwa tusoma wana wala jedingoni wana ngwa umileo yue kozi yonti pia de maisha maziru wa luharuma ensini kueshuwe hamara ya rabu tena hamo watrahi ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu kurenge ukaya ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu bise ya lama suala, lama jimu ya lungo hezion ni mashairi ya lungo hezion ni kaungwa lungo uvanga ili wajua wadu hando kaa Colonel Azali Asumani wera isimwema we kwa watimbu jawe hata wakati bise kutsu hisi ukaa kwa likabati mwenje ya waziri wa shahi za mjua hando kaa za mungo su kontrol tute su kontrol nizo kutsu kumali warenga gari la huwa jawa wadu vizitemiji kwa hisi kwa wadu shema rangi namna warungu wao vanu wendi santi kejabaki haruma klimu wendi santi kejabaki haruma magari ya ntente wendi santi kejabaki haruma namna mbaza mbaza mafisi za wende misafara za wende haruma some balina mbali cha wendi santi ibaki haruma inamna walazimu uje udogo jema raia ibanunga mkozao hindi debe vula sembenuwa mkozao hindi yelebe vula mahami mkozao hindi mamprofiteni uhambi yebanu kakutushia dokaya libavula sembenuwa kaltina pare, kaltina mwenji kaltina maji urekebeshe jambo wako mwali urekebesha urenda hindi tekeleza zetaamu zile mao Dr. Ashmed mnaijana ya sumu tamaya hensin doktori kao mengunumweze doktori rari za hensin hasumisa wanu wenji haorienti wanu wenji nizo mrensi mrensi Dr. Ashmed mwatali wa haruma ya prizu ya moroni ijedari ajekengu paralize wakumuli nizo mdaze zetaamu zile mao Dr. Ashmed nanusu wehisiyo kako eliba nukulonele azarasuma ni ngurubondo na banu mpishi mnyenzi ya binuwale yao manzi wangu tuibi umama ulu mono kiki hanzi wa jana lewe inu hajahare te watu loma gubani awoje jakiki wajofanywa izu ya mpishi ya mnyenzi ya bimiwa ngejuru bimiwa manzi wa maudu wukwezi wa komoro Dr. Ashmedungu watualiho mutambiho emudai haki wae hazitekeleze ya ukaya ijada raja mujo paralize na weja wakati mwanu wafanya irumbi ya mahakama mrume kanuni ya mruusi waende ya tsaid zihiro jabu mkuru usu waluwenje ndo wafanga zihiro mrensi hudhulumu mruja Dr. Ashmed tibirilia ze tambu za sone idikao izuwa onisao le jira la mbude hawa yukango ndo wafanyile ujanji usu ya maji hao tibirilia inamna yukao Colonel Azali Asumani heshuwe maamina ni ya kisiasa yae ya ukatrahi afanya traijon politiki zinji ata huwa nanya omsedi ya kisiasa haringi wandu wahelezi ndizo ya kubali ukaya wahelezi waezinu wandu wadu mtangia fikira nro ya maulu ibe amano kwenye Colonel Azali Asumani ya mandaju kwa huirengawa yusha mjuku ende ende seena ndu
ujukende saina Junaidi aramale patulize maliza daula hakika kweli ya tuwa wa kumurihiza ni ya tumiza koloni wa udezi wao kuransi wa wakonfiansi wa hao watoa kitharao wa sedali wa sedishihani wa maramgumri wa kochi shabuhani wa jafari wa mwansi pia wa watrahi harumensinu kutina domeni wa twitrahi harumensinu hizo lezono kubuko wakati mbuja na tauba vanu mtume salawatullahu alayhi wa salamu hambukaya kullu ibn adama khataa wa khairu khataina atawabina umtu mindi ya hamba haina mwanaida mnimu wa makosa ni kariyamu ya kosa lutasamaha wanumla nguwa tauba kolo ni lazal asumali majanua hurava kujabezi wa mnyezi mundi ya hamba saha tauba husumua kumori urejezi zifikira zao dingoni wajawutsena usilamu wa mukaya alhaya ushombatu minal iman alhaya ushombatu minal iman hawa hata wakati muhisa haya Uislamu ndoka alhaya ushombatu minal iman kamtsina iman wona hayone ngoni mwanongo nzima yone sa ukamwanaje mugena iman ilazimu mone hayakuwa kumuri ngwa tabia hao mwenje kwa tabia hao maji kwa tabia hao maisha mazero kilo ntsole ketsu hera na mone haya mbeje dingoni bawo mlango wa tauba Mwenyezi Mungu kataparu baya ku eshuwa hakahu ile ukahe na mlikao ambe ukaka hayar mazero yezo amba kolonel azali asmani wende rais ile kezo kawala mbi alazimia ufanyile siasa Yaweza mwuzitua nsipia kutuzita na bahi ya ukaa, ipasisha utuje wanu waladhimu. Wawusisangamani na wanu waladhimu ufanyesia sadawi nao. Wakumori nga mjuri samia ukaya, wakati unu, kanjekara mlaani ya ukaa ngarchuka ufanya emisyon, ama chukandari jaribilieze nukutuwa izu ya ukaa kika. Ikumori ngeo kungonini yunge fao, ikumori misange tapalao, getapalao ketina mungu ya ushinda, ya itulize amandizo wakumori waelewa ya ukaa koronel hamara ya saya, Gundu ya renge, yeze endesa Mahamid Sanu, yebe Mahamid Sanu ijao, okumori nguwa juwe nshiji. Siparozamba wani oke komori, Mahamid Sanu ijao nge juwe nshi Mahamid Sanu banka. Maisha banka, utakabarifu, ufaume lezi juka endesiwa. Mahamid Sanu ijao, gamjuwe endesiwa Mahamid Sanu ufaume. Kamlo kama esha, gamjuwe utakabarifu. Onuwa jodo ula na huu, nuruhomi gazunji yomi jini. Nukujo tsauza, ya fitine mananya ni kwa dimili. Ya mwangami ize hindi zitamu buku ngazijo ukaya harmini Mahamid Sanu ijao. Mkababu wakumu na mdojo ya ukaya banu diktatoru ni uti ya nzaya. Ili ya shine ya urumie wende wangamize mwananyuhu. Yume mwanumweza alama za diktatoru. Diktatoru ni uti ya itiso harumansi. Wefanja wangamufanjao. Tuhani zirungo buku yehezi ya kolonel Azali Asmani wazifanya haruma imakati ya mwisho yanu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kafabu liwali. كافبوا لوالي يجوكوا هنده كموري هرماء محمد سنجاو وقولوا قولي هذا واستغفر الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته